Hello, habari, karibuni sana kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe hii channel. Leo nimekuja kwa watu wenye changamoto ya chunusi. Hii ni sabuni nzuri sana, ni sabuni ya limao. Inaitwa Janelichi Lemon Soap. Ni sabuni nzuri sana kwa mtu ambaye ana changamoto ya chunusi. Mtu mwenye changamoto ya chunusi, cha kwanza kabisa waga aishiwi na mafuta usoni. Hii inasaidia kupunguza mafuta usoni. Cha kwanza, hii imechanganywa na kojiki. Kama mnavyojua, kojiki kwenye ngozi inasaidia sana kukausha chunusi kwa 90%. Hii sabuni ni nzuri sana. Ina maajabu yake jamani. Wenye changamoto ya chunusi, labda kama una madoa usoni, hii sabuni ni nzuri sana. Pili, kwa kwewe, hii lotion ni nzuri sana kwa mtu ambaye una changamoto ya ngozi. Cha kwanza, hii lotion inasaidia kupooza ngozi kwa watu walioungua na cream. Pia inasaidia kuondoa makunyanzi usoni. Pia inasaidia kuondoa wekundu, kama wewe una wekundu ule wa kuungua na cream. Hii lotion ni nzuri sana wapenzi wangu. Karibuni sana. Tunapatikana Tanzania nzima. Unaweza kanipigia simu nikakupa namba ya mawakala akakuhudumia popote ulipo.